wengine wa kwenye kijiji hiki, lakini sio mimi na wala sio familia yangu. Huyu anijui vizuri mimi. Mimi ndo mzee Ngozi. Mimi nikiamua jambo langu hakuna mtu akunipinga. Hakuna. Nakataa katu. Hakuna. Nimetoa mimba ngapi? Nimekula mimba ngapi mimi? Alafu ikawa kimimba cha mtoto wake. Yaani mtoto wangu mimi ashindwe kupata utajiri eti kwa sababu kibinti chake kina mimba. We, sahau kabisa. Na hakikisha lazima nalitekeleza na kila jambo litakaa sawa. Mbavu. Jua la utosi. Mama! Una shida gani? Mbona unapiga makelele? Chooni. Nimebana mkojo. Lakini nimeenda chooni. Baada ya kutoka mkojo imetoka damu. Alafu unajua kabisa mimi ni mjamzito. Yaani hali imenishangaza. Hivi wewe una akili sasa? Nakuza una akili sasa. Huko kuna jambo tu umelifanya wewe, sio siri. Aya, umefanya nini? Nini kinaendelea? Muulize mwanao. Ulitoka nje ya viwanja hivi leo? Ulipewa maagizo lakini hukuyatekeleza. Na mara kadhaa upo hivyo. Hakikisha siku nyingine unapopewa maagizo tekeleza kama yalivyo. Unaweza ukapata matatizo makubwa zaidi ya hayo. Kwa sasa kijiji kimeshakuwa mambo mengi sana ya Kiswahili. Usione muda wote tukubize. Tunakuhangaikia wewe. Mchemshime nasa mtulatula pamoja na tulatula zenyewe. Atakuwa sawa. Sawa baba, nakuelewa. Haya, nawe ulienda wapi? Ina maana maagizo hujapewa wewe. Yaani mara zote huaga huelewi. Huko mjini mkulisha nini wewe? Nene kama shuga yake finyi muone kwanza. Unaniozi wewe? Alafu huyu sasa hivi amenisahau. Maana naona muda mrefu tujakaa wote. Aishasahau kipigo changu. Sasa nitambutua huyu. Subiri. Mzee Ngozi. Sasa unalala hapo na kuna godoro hapo. Kwani godoro ni hauna, unalala kwenye mkeka. Sasa kwa nini usilale ndani? Mimi ujinga usitaki bwana wewe. Mtu nimechoka unakuja unaniamsha vipi? Sasa hapa mimi baba hapa na jambo moja hapa. Ile skule nyingine iliyoibiwa ile ya kike ile. Ile nyingine ilikuwa haki zangu wale. Japokuwa kilala tu ndani hawafanyi chochote, mimi najifaidi napiga viwili kimoja. Mambo yanaenda. Sasa mimi nilikuwa naomba ulete hata mingine ya kike, hata hiyo mibonge mituku nyema. Mimi na mimi niwe najisevie. Unajua mimi kijana wako sina hata mke hapa kijijini. Anake wote wanakataa, anaona kama mimi hapa akili sina. Kati mimi hapa kazi nafanya. Wewe sijui una akili gani sijui. Yaani unanisitua mimi wakati nimepumzika eti kwa sababu unaniambia mambo yako upuuzi haya. Una akili wewe? Mimi bana sipendi ujinga huu bana wewe. Ukitaka kuongea na mimi unaongea maneno yenye busara kidogo. Unanieleza ujinga kama kweli wa kunieleza mimi? Nini sasa mke wangu? Na mabegi unaelekea wapi? Hivi mke wangu mbona umeshindwa kuwa umeelewa? Nimekwambia ile swali nitalifanyia kazi. Sasa wewe nimeenda shamba na kuja kurudi na kuja kuona hapa na mabegi unaondoka. Haya unaenda wapi sasa? Ina maana tatizo nalikimbia mke wangu? Unatoka hapa utakwenda nyumbani? Sikia mke wangu, tatizo alikimbii. La, tatizo ni kulipambania ili tuweze kulisolve, liweze kuisha. Sasa ukichukua hatua kwenda nyumbani watakuuliza. Nini kichokurudisha nyumbani?
utawaelezea, watakwambia mume wako ameshindwa kulifanyia kazi ile swala. Kipindi nimeshakwambia mimi nitalifanyia kazi ile swala. Sio ni sababu ya kuja kuondoka mke wangu. Kuwa mwelewa basi mke wangu. Nielewe japo hata kidogo tu. Mimi mume wako pia naumia, napitia maumivu makubwa sana. Usiku silali. Na waza ile swala kwamba nitalisave vipi. Lakini mke wangu nafikiria anachukua hatua ya kutaka kuondoka. Nisikize kwanza. Huko nyumbani ataniuliza mume wako kashindwa kulitatua tatizo, nitasema ndio. Mume wangu mimi nimechoka. Yaani nimechoka. Mimi naumia. Wewe ukiamka unaenda shamba tu. Wewe mwanaume gani usiyojali? Afu unasema unanipenda. Wewe unanipenda kweli wewe? Unashindwa kubeba maumivu yangu hata kidogo. Hamna upendo kati yetu. Ila una act. Kujifanya unanipenda. Haunipendi wewe. Niache niende nyumbani. Mimi siwezi kukaa hapa nyumbani kwako. Siwezi. Wewe unataka kuona mimi ukirudi zako shamba unanikuta tu pale nimelia. Unatoka unarudi shamba unanikuta tu pale mimi nalia. Sasa nimechoka. Siwezi. Bora nijipambanie mwenyewe, na nilishakwambia asubuhi. Ukishindwa kupambana wewe nitalipambania mwenyewe. Sasa bora nijipambanie mwenyewe kuliko kukaa kukusubiria wewe. Mimi siwezi mume wangu. Nisikize mke wangu. Wewe ni mke wangu wa halali. Sijapewa bure, nimekutolea mahali. Sijaona sababu ya kuwa na hasira na kuwa na kupandisha pressure juu ya kwenda nyumbani. Mume wako sijakwambia kama nimeshindwa. Ila nimekwambia nitalifanyia kazi. Na pia nilipoenda shamba kuna mazo nilipata. Nikakumbuka kuja ile swala nikamshirikisha na mke wangu. Nimekaa nimefikiria sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya mjomba tu. Na ndio ni mtu anaobakia naye pekee wa kunisaidia. Unakumbuka sina baba sina mama. Yeye ndio mlezi wangu mimi. Acha nikajipumzishe ndani. Wewe nenda kacheze. Wewe si usingizi hauna? Nenda kacheze. Mimi nimechoka jana alafu leo tena una. Lakini baba anataka nikae mimi namna gani? Anataka bwana mtoto wako mti mkavu uchimbwi dawa. Mimi namuelekeza aniletee wengine wa kike. Mimi ni luke nao wale walikuwa wananipaga utamu burudani. Aniambie wangu. Ila mimi mzuri. Afu nikumbuke. Yule mzee fundi mtoto wake anaitwa Kinyondi. Huyo Kinyondi yule namtongoza yule. Akinikatalia nachukua uchawi wa baba kwenye kirungu na mbeba yule anakuwa mke wangu. Sasa kachukua misukule yangu. Sasa mimi namfuata yeye. Atanipa tu. Ila mimi nsamwe. Ngoja nitangu. Kainde hata mbopoma huko. Na unakumbuka kwamba nilimshamkoseaga. Ila nikuahidi. Mimi nitatoka nitaenda kwa mjomba, nitamueleza. Kinaga ubaga. Na anajua nilimkoseaga, nitapiga magoti na kusaga meno ili mnada aweze kunisaidia ile tatizo. Lakini sio mke wangu chukua hatua kuondoka. Na imani mjomba atatusaidia tu. Hii swali itaisha. Kuwa basi na moyo mke wangu, rudisha moyo basi nyuma. Kumbuka tulipotokea tumepigitia mangapi mke wangu? Na mimi sitakukataa na sitakukimbia. Hiyo tumeyapambania. Leo hii nimekwambia nalifanyia kazi unachukua hatua kuondoka mke wangu. Unaona ndio umetatua tatizo. Tatizo unalikimbia. Ni wewe mwanaume. Ujali wewe. Maumivu yangu mimi ungesikia hata kwa dakika moja tu. Hata kwa dakika moja. Yaani usingepata nguvu ya kwenda shamba. Yaani hizo hela usingezifikiria. Usingefikiria hizo hela. Ila sawa. Si unaenda kwa mjomba wako? Sawa. Nakupa masaa machache yalobakia. Yaani usipolitimiza hili kwa saa hizi siwezi kukuelewa. Nitabeba vitu vyangu naenda nyumbani. Yaani bora nikakae nyumbani kuliko kukaa na wewe. Nakupa masaa machache haya yalobakia. Uende kwa mjomba wako. Usipoenda, yaani ni siku yangu ya mwisho kuniona hapa. Bora niende nyumbani, siwezi kukaa na mwanaume asiyonijali. Sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Kwanza nikushukuru kwa kunielewa mume wako. Na kuahidi, hivi sasa nilipofika hapa, siingii ndani wala siogi. Sibadishi hata nguo. Hapa mguu mosi mguu pili. Mbio mpaka kwa mjomba. Nikamuelezea hili swala. Na imani atatusaidia mke wangu. Sawa mke wangu. Hata usinishukuru kwa sababu maamuzi yangu pale pale. Usipofanya hivi leo naondoka.
Tunza. Tunza. Sikiza kwa makini. Naomba uende ndani. Kwanza baba, kwa nini kila ninachokifanya unakipinga pinga? Tunza. Nenda ndani. Kama unataka kulala, kalale ndani. Fanya hivyo haraka. Mzee Ngozi, kwa tulishaambizana mipaka yetu kwamba mimi nisifike kwako na usifike kwangu. Kwa nini unavunja masharti tuliyowekeana? Umefuata nje katika viwanja vyangu. Mzee Fundi, kwanza tunasalimiana, wewe na mimi, mtu naimba mwenzake. Alafu mimi siwezi kuja nyumbani kwako eti kufuata uwanja au kufuata nyumba yako. Mimi natambua wewe una nakamwana wangu, na nakamwana wangu ana kiumbe tumboni wake cha kwetu sisi, damu yetu sisi akina Ngozi. Fundi, usipoelewa wapi wewe? Sitayeta hiyo salamu yako. Hata nikikupa haitokusaidia. Nikwambie tu, huyu unomsema kama ni damu yako, na mimi pia ni mjukuu wangu ambaye yupo ndani ya tumbo la mtoto wangu. Kwa mipango yako ya kujifanya unaipenda sana hiyo mimba, huna mipango hiyo. Mipango yako ni mibaya, na nilishakwambia kama naijua. Huna ambacho utakachokipata. Fundi, huko kukaza kwako msuri huko, ndakufanyia jambo huwezi kuamini katika maisha yako. Kwanza hata leo isipoisha, kuna jambo kubwa ndakufanyia wewe, utaniona. Yaani wewe kunitisha mimi kwamba utanifanyia jambo baya? Nadhani utakuwa umenisahau. Na unajisaulisha kwamba uwezo uliokuwa nao na mimi nao huo huo. Tunazidiana tu, ila kwa sasa hauna cha kunizidi. Sasa nikwambie, ile jua utakapoona limefika magharibi na limezama, haujafanya hicho kitu unachotaka kukifanya, Mzee Ngozi, utakuja kupoteza huyu nyapala mizukule yako. Sijawahi kuvunja ahadi yangu naijiwekea. Hiyo ni mikwala ya mbu nje ya neti. Huwezi kunifanya chochote mimi wewe. Twende. Wewe huyu Mzee Ngozi inabidi nikaze. Kama ataendelea kulalalala itakuja kuwa shida. Laiti kama hapa ningechelewa kidogo tu, angesha mzuru huyu binti. Jua la utosi